Young man. Nashukuru kwa kunipa school fees kunilipia. Nitajitahidi nitie bidii masomoni. Unawaambia wenzako? Ambia tufanye bidii kwa pamoja. Tuinue jamii yetu na tuwe tuunganishe ili wenzetu pia wapate kufanya bidii kwa maisha. Majina yako? Ali Muhammad Ali. Sawa. Nashukuru kwa ajili ya kufanyia. Na kwa wenzangu naweza sema wafanye bidii. Imagina.